This is Kabikwe polling station, Nandi Hills constituency. Na saa hii tuko na shida. Hii chama ya UDA, deputy president alisema anataka kura ikue ya kidemokrasia na chama ni ya kidemokrasia. Kwa nini sisi watu wa Nandi simeanza kupangwa? Tunaona MC Number 2 ambayo tumekasirika sana. Wasingishi ballot papers ilikuja ikuja ikiwa less. Sisi tuko tumeregister watu 535 kwa hii polling station. Papers imekuja by less by 165. Hatutaki vibaraka Nandi Hills. Hatutaki watu wenye wanakuja wanakuja. We cannot, leaders cannot be imposed on us. Sisi ni watu ambao tunachagua, tunachukua demokrasia. Na sasa hii tumekasirika, hatuwezi piga kura mpaka anakuja kutuharibu sisi watu wa Nandi. Sasa watu kwa talent center wanaanza kupigana kwa sababu kabita imeanza kila mahali. Kipkimba iko less by force. Kablenmet iko less by 284. Keteng iko less. Sayet iko less by 200. Because tunataka kuambia hawa viongozi atupangwi sisi watu kwa ground. Sisi watu kwa ground tumeamua. Kama mbaya ni mbaya. Kama wanataka tuende Azimio tutaita Junet Mohamed akuje Nandi. Hii chama ni kidemokrasia. Kama tupate demokrasi kwa chama cha UDA, basi tuanze tuende chama kingine. Na tunaambia viongozi wetu, sisi tumeamua. Hatuwezi kuwa na mapenzi. Rudi ya kwenda kuzeleta jipange